Oya, mzee wa kazi, kiwanda ndo hiko hapo kama unavyokiona hapo. Kuna design kibao, hiyo design moja la kitambaa nacho kiko vizuri, tambaa kigumu. Na kuna design za maleza mbalimbali kama unavyoona hayo mzee wa kazi. Shayasoma wewe. Kuna makochi ya design mbalimbali, misofa design kama vile unavyoyacheki hapo. Yaani hapo ni wewe tu. Kuna madudu hayo tena kama ya kichina fulani hivi ya kila design. Kuna madudu yana ngazi kama 4 hivi. Kama unavyoyacheki hapo mzee. Yaani hapo habari zote ziko hapo. Sasa ni cheki mzee wa kazi. Kuna miboxi fulani hivi ya Kinyamwezi. Kuna mikatalogi kama hiyo, lakini tuende turudi kwenye upande wako wa kona ulichokitaka. Kona ndo hizo hapo mwanangu. Na hilo likona linaanzia hapo. Lina mguu kama wa D fulani hilo linazunguka hilo. Hilo hapo linazunguka, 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 linazunguka na kuja kuishi hapo. Likona la watu sita hilo mzee wa kazi kama unavyosoma hilo. Achana zile kona ambazo zinakuwa watu watano, wengine wanne. Hii inaitwa complete kona, ni kona ambayo imetimia. Inamzunguka watu kama sita hivi hilo kona hilo hilo. Hilo ndio linaishia hapo. Kuna hilo la kitambaa hilo. Hilo ni la kitambaa hilo. Kitambaa moja ngumu sana. Na asili kama gunia, lakini pia kuna kona la leza. Hilo hapo bonge la tukio sasa. Hilo hapo linaanzia hapo na mguu wake ndio huo hapo. Hilo linakuja, linazunguka, hilo ni leza hiyo. Gozi moja ngumu sana. Inazunguka, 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 inakuja kumalizia hapo. Hilo nalo ni kona, ni complete kona, nalo ni kona la watu sita hilo. Kona la watu sita ambapo unakaa mpaka watu saba hadi nane. Complete kona. Haya, hapo sasa wewe fanya chaguo, tufanye maamuzi faster.